Wakazi wa Meru wanaotaka viongozi na wanasiasa kukoma kutumia maneno ya dharau ama kudhalilisha viongozi wengine wanaogombea viti katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Wakazi wamewaonya kuwa hawatawapigia kura wale ambao wanatusi wenzao wakati wa kampeni. Wakazi hao pia wamewataka viongozi kueneza amani na kunyenyekea ili kuwaachia wananchi nafasi ya kujiamulia wanayetaka kumchagua. As we run to encourage people to carry out peaceful campaigns and to campaign with dignity, without maligning people, without rubbishing other people, and without even hurling insults at other candidates. Everybody deserves to be respected. There is life after politics. Atawa leo wenye walikuwa wanataka kuleta kiti ya rais. Ni lazima wakuje na unyenyekevu. Sio kutusi watu. Sisi ni watu wenye usalama. Wewe unaomba kula, sio wewe uko na kula. Kula iko na mwananchi na lazima tumheshimu, tunyenyekee, tuombe kula ili tuwe na viongozi ambao wako na historia mzuri, akili timamu na wenye wanapenda wananchi wetu. Tunataka watu wetu wale wanagombea viti na sio hata Imenti North. Hata Meru hii, mtu auze sera zake, aseme vile atafanyia watu ili tusaidie watu wetu. Juu watu wanataka mtu ambaye ni mtu akona uhakika atasaidia watu wakimchagua.